Amjambo wapendwa watazamaji wetu, karibu tena kwenye channel yetu ya Vision Creative TV. Leo tumepata kukutanana na mtu wa Mungu maalum sana hapa mjini kwetu Uvira, naye ni Berger Crispin. Atatueleza zaidi kuhusu mpango wa Mavuno 21 deuxième edition, lengo yayo na ni kwa nini wameandaa hii Mavuno 21. Ujambo mtumishi wa Mungu Crispin. Jambo journalist. Unaweza ukajitambulisha kwa urefu zaidi kwa watazamaji wetu wa Vision Creative? Wananiita Berger Crispin Arcos Muhindo. Nimesimamia Vision, inaitwa makanisa, inaitwa Centre Missionnaire Holy Spirit. Ni hapa ambapo tuko na ni baba wa watoto wengi ya tosha. Tunaona mna mpango ya Mavuno 21 deuxième edition. Asa tulipendelewa kujua nini maana ya Mavuno 21 deuxième edition na kwa nini mmepangilia kufanya hiyo Mavuno 21 kwa mwaka huu wa 2026. Tunaandaa Mavuno deuxième edition pekee. Imekuja na mpango mzuri, mpango wa kusaidia Wakristo wa Uvira, na wenye walikuwa premiere edition wanaiwa kama hii complice premiere edition itakuwa resiti. Ni kusema iko pale Mavuno, ni kusema itasaidia watu wengi, ni kuvuna. Maandiko nasema apandaye kwa machozi atavuna kwa kelele za shangwe. Ni kusema hiyo mavuno uko shindikana, utavuna comportement. Ushajinga kunyumba shanga, utavuna ndoo. Huko shomeri unatembea kama biro wa shaku hiyo shaku na kashakoshi. Sasa profesa wa histoire kusema hiyo maisha itashaje, utavuna mema, utakuwa unapita watu wanasema Bwana amefanya jambo na Bwana ametenda. Yaani tumekuja atukuye ile priere, ushakutana mtu iko naomba ashafanya tu maombi, hayakwambia yuko mjene mesura yake tunaona kama huyo amefunga. Eshi haiko vile, ni maombi, haiko jene hapa, ni priere, ni maombi ile tunakuja omba. Tunakuja omba kisha tunakia omba na tunakuja vuna. Na tunaweza sema nini likuchochea kuandaa mkutano wa maombi kama na huu? Kimenichochea ndani ya moyo wangu. Kanisa nyingi wanasema priere ya ufungulivu, deputa enda ufungulivu, alianza kufunguliwa hakukuwa kesharisha. Sasa ile mimi nasema ilishakuwa distraction, na kunema ya Roho Mtakatifu katusaidia kama hawa ambao watakuja kufunguliwa wasifunguliwe pia kinywa ya manabii karigo ya huko na kule, wafunguliwe ndani ya maisha yao. Ulikuwa na Bwana na kupigana kila siku, shakuwa na madore sa mtu anakula chuma. Mungu akusaidie ukue bien, uvune ukue sawa. Maana utavuna vitu venye viko palpable. Ce sont des choses qui sont visibles, touchables, unagusa. Mada inasema hivi, na neno akafanyika mwili. Inatokea ndani ya Yohana 1:14. Ndio. Asa tulitaka tujue ujumbe huu una maana gani kwa Wakristo kwa sasa? Kuko mtu mwenye nimekutana munjia siku moja, niko napita, iko na intimide mwenzake, anamwambia mimi nakuwa na kinywa mbaya, kinaongeaka kinavalamu. Sasa kinywa mbaya propose kitatu basi kuwa na kinywa mzuri. Sasa hii teme tunasema la parole a été faite chair, aseme na lile neno likafanyika kuwa mwili. Sasa hatuna kinywa mbaya, tutafundisha watu kuwa na kinywa mzuri. Tusibebe identite ya mbaya, tupeleke identite ya mzuri. Nikusema nikikwambia ndugu kama hivi tunaongea na wewe papa journalist, tutafanya ndio. Na unatarajia nini kwa watu ambao watakaohudhuria katika hii program ya Mavuno 21? Naanza wapatia pongezi. Ni felicitation tu juu mwenye acha zapanga kukia mavuno mkiro. Ni resite deja mkimwili. Ona mtu atafanya ndoa semeni ya mariage yake, analalaka iko analota lushori, analale iko analota pipipi. Sabari watakuya huko mavuno tayari mimi najua walishaanza lota, wengine washalota wanaenda poto, wengine wanalota biko wanaishi nyumba nzuri, wengine mandoa. Nikusema na wapatia pongeza wale ambao wana mpango ya kukata riba kesho na sisi hapa leo kwa ajili ya mpango wetu. Na kwa nini ni muhimu sana kwa watu wa Uvira kushiriki katika hii programu ya Mavuno 21?
Ni muhimu sana juu ya taifa ya Uvira juu balihangaika sana, biko wanaenda machumba maombi yaenda wasaidia kitu. Pengine manyumba mafumu kwa unakutana mama anatoka hapa Uvira aenda Rumonge kwa mfumu. Ni muhimu sana, itamsaidia kumuonesha kama Mungu anaweza kumkutana hata pale kwenye iko. Mungu haiko mpaka uende Rumonge, hata hapa Uvira anaweza akamkuta hako. Ni muhimu sana. Je, kuna maandalizi maalum ya kiroho ambayo washiriki wanapaswa kufanya kabla ya kuja hapa, ya kuja kushiriki mavuno 21? Maandalizi ya kiroho yanafanyika hadi hasa tunaongea na wewe wanaiombea. Hatuwezi tukaandaa kitu na iandaliwa kiroho. Kuna wale wameandaa tayari kiroho na wanaifanyia kazi. Watakao kuja watakuja tu kupakuliwa, wakuja na sahani, watapakuliwa chakula ambao tayari manabii wa Bwana wamekeshea. Na kuna nini special ambayo itakuwa ndani ya hiyo program ya mavuno 21? Les amoureux de la parole de Dieu, ils ne seront pas déçus. Les adorateurs, ils ne seront pas déçus. Ni kusema watapokea, watasikia neno. La Bible dit que mtajua kweli, kweli itawaweka huru. Neno ambayo itakuwa hapa haiko neno ni neno ya msingi itakayowasaidia, haiko ile ya mahoroskope ya kutatone. Yani mkuje hamtakuwa desi, tutakuwa na neno, tuko na bon parler de la parole de Dieu. Nous avons des adorateurs, anadore mpaka machozi natokea mapua. Na kwa mwisho unaweza ukatoa neno la mwaliko kwa watu wote wa Uvira watakao shiriki katika hii mavuno 21? Kwa watu wa Uvira tunasema Mungu awabariki, Mungu awawezeshe, wakuje wote. Mpango wetu wa mavuno 21 itakuwa baraka sana, hautakuwa desi. Mungu atakuwa amekusaidia, mbarikiwe. Adresi yetu iko hapa Kimanga, kumefika Uvira kuzone Kimanga. Kuna uwanja wa kabumbu wanaita Terebanza. Pale Terebanza hospitali moja inajulikana ya masoda, ndio wanaita Sikibe. Yule pia Sikibe ndio kwenye kanisa letu linapatikana, ni kanisa ya Manjanja au na chini. Tutaanza mpango hapa tu Juma inayokuja, siku ya kwanza le 11, tunamaliza siku ya Mungu tariki 31.